namshukuru Mola wangu kwa kunipa sauti hii. Sauti ya mitaa naiwakilisha jamii. Sauti imejaa kwenye mdundo wa salii. Sauti bila kipaza, sauti inafika mbali. Sauti ilofungiwa mpaka na serikali. Sauti ya mchochezi, generali, jemedari. Sauti inaotafutwa imwagiwe tindikali. Itikadi kali, sauti ya wanyonge, walala hoi rumba kali. Hivi mnazisikia sauti za wauguzi na madaktari wakidai mazingira mabovu ya hospitali. Ndugu yangu mwalimu ndo dhoofu hali. Sauti yake haitoki kama amepigwa kabali. Sauti haithaminiwi na inasikika kwenye kazi. Sauti ya uwazi, sauti ya Alhaji Maliki El Shabazi. Nasikia ikiongea na Stevie Biko. Mara makusiava kaitikia na mi nipo. Nauliza iko wapi sauti ya Gaddafi. Sauti lopotezwa na Obama bila haki. Sauti ya Maalim ndo pekee iliyobaki. Sauti ya mzalendo we Simba wanyika. Sauti ya Afrika, sauti za magharibi zote kazizimisha. Sauti na tishe. Sauti kuu kubwa zinasikika hewani. Sauti ya adhana na kengele kanisani. Je, dini yako inakuamrisha mambo gani? Ziba masikio sisikie sauti ya shetani. Nipe cheo gani? Sauti ya mwanamke ni sauti ya mama. Na kuwa mpole naposikia inalalama kuhusu wajawazito na uzazi wa salama. Kwa niaba ya mabubu, vipofu na viziwi, na wale mavu wote ambao hamsaidiwi, hii ni sauti yenu ingawa haithaminiwi. Sauti ya maadili, sauti inayotukuza lugha yake ya asili. Sauti iliyomkuna atare kwa Kiswahili. Sauti ya boom bap na wakera wazee wa kiki. Nani anayesema sauti hii hailipi? Nikiamua kuimba sauti itakuwa ni apela. King of the best melodies, sauti ya hela. Sauti ya wajela jela, mwite Papi Kocha na Babu Seya. Hamwezi kuamini kilicho nitokea wakati nipo jikoni naendelea kuandika kesi yenu. Mara sauti kapotea, ghafla na stuka wazee msharejea kwa mabavu yalobobea. Ila sauti hii ukweli itaongea. Sauti.